suara nih. Ah, niade. Por caso. Ujinga.
watu wanafanya interest zao, watu wa kuuza kazi na tunawajua na wako hapa, na ndio wanataka kulipiza na kuuza makazi. Ndio inafanya wakuje wafanye hivi. Sisi hatutaki kurudi kuona hii barabara ikifukwa. Hii barabara ni yetu masiaro, masajari muwe mkifukia barabara kwenu. Lakini hii, hapana, hatutakubali. Tunawaelewa nyinyi na tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi hapa kwa hapa. Hamwezi kuja kuharibia sisi. Hii barabara hata si ya serikali. Hii barabara ni yetu, si ya serikali. Na sisi ndio tumepeana barabara kwa mashaba zetu. Tunarudi kuambia te hapa hakuna nini. Mnakuja kufungia hapa. Askari mfungiage kwenu. Mwachane na sisi. Watu walichaguliwa kama committee na mko hapa. Badala mfikirie vile mtaunganisha grab break na community. Mnakuja kuongeza barabara nini ndio mnakuja kufunga barabara. Ili muuze kazi vile mlikuwa mkiuza zako. Tunajua hata saa hizi mlikuwa mmeamua atimue mkipewa 20,000 na yule mtu anaingia. Ili mshahara mwingine muendelee naye. Hiyo tumekataa. Na tumekataa kabisa. Tumekataa. Hata ikiwa nyinyi uongozi gani, hata sisi tutajua kumoborize. Tutaweza kumoborize. Tutaweza kumoborize hata nyinyi muondoke area hii. Mwenda kwenu masajari. Hakuna kitu mnatusaidia. Hata MC yako hapa na hakuna kitu anatusaidia kwetu. Na ndio mmoja. Wewe shosh. Nini? Shosh. Hao watu ni wapi hawa? Hawa wenye wamepewa kazi, hawa wenye kumwatoa hapa hivi. Kwani ni lazima waandike watu wote? Kwani ni lazima, kwani hii ni Kenya? Hii ni Kenya. Na kwa sababu ni Kenya, ni lazima iandike watu. Hii ni Kenya. Deputy President, wakati alikuja hapa groundbreaking, alisema wananchi wa Rongai waandikwe kazi. Kazi ya groundbreaking ni kuleta pesa, kandarasi zote ni za watu wa Rongai. Na hata hatuogopi, hatuogopi. Tulazima hiyo inataka kusimamia barabara ifungwe, lakini pia hatuwezi kubali hao watu. Hatuwezi kubali. Nasema hivi. Hatuwezi. Wasimamishwe hapa tuone wenye social, wenye social nilifanya ndio bado global lake wanataka kufanya. Hao watu hatuogopi na tutishwi. Tutishwi. Hao watu ni wamenegai hao. Na watu wamenegai wako. Lazima haki ifanyike kwa watu wa Rongai. Wamenegai wako. Lakini lazima hao watu kulingana na vijiji. Percentage. Hao watu kulingana na vijiji. Wewe. Mchake hawa. Vijiji tu wabani hawa. Hata watu wanashuka kwa hiyo hali. Lakini sisi ndio wameshuka wa huko. Wabapi? Wawili. Hata ikiwa ni wawili. Unajua hata kama wanyororo wako. Unajua hata kama wanyororo ni na huko. Hao wanaingilia huko. Kwa hivyo hata nyinyi mnatukosea. Lazima tufuate. Kwa nini hamvugi huko masajari? Ibasi ni yenu. Ibasi ni ya Rongai. Ni au ni mama wao. Huyo gani? Huyo hata ana tanda. Gani mgani? Hapana. Lazima huyo mama tutafuta haki sisi. Huyo mama amekuja leo. Amesema yeye amekuja leo. Hiyo wakati mwingine alikuwa wapi? Hiyo wakati mwingine alikuwa wapi? Sasa hii mtajua saa ngapi kama mbona? Hiyo wakati mwingine alikuwa wapi? Hata shosha hapo anajua na wewe unasema aje? Acha kuwatetea. Mimi acha nikusema kuwatetea. Acha kuwatetea. Ameshaandikwa kazi. Tunapeta ni boy driver alitoka wapi? Wewe umelipwa? Ndio unatetea. Tunapeta masani boy driver alitoka wapi? Mimi mtataka kuhajiriwa kazi. Hakuna kitu nimekula, lakini sio lazima wangu waingie kazi. Nikubali watu wanafanya. Kwa sababu hii si kabuni ya hapa Masiaro. Hii si kabuni ya Amerikai West. Ni ya Kenya mzima. Na inavaa kuleta watu. Wacheni.